all the way from Mombasa, Kitui. Make some noise for the beautiful Zeni. Shukran sana DJ. Saseni watu wa Kitui. Unajua saa zingine mnafanyanga watu na mnafanya na watu kazi but unaona kuna kipendeleo. Unaona kama Mamito, Triki, Jemutai. Ukuja wamewekwa hii kitu ya kuongea. Si mnaonanga hii? Mimi wanakosa kunieka. Nikuona wanaonanga ni kama nitauma. Ama hii ndio size yangu. Kitui kuna slay queens. Wewe ni mkamba? Nani amekuchora eyebrows? Yaani tuseme ukweli, wote ni wakamba. Wakamba kabisa. Kama watu wa news wanatudanganyanga, utaiona kwa interview za ukambani nyumbani, akunanga watu ni nyamzee na umbwa mbili. Lakini wasichana wa ukambani mnatupea stress Nairobi. Wasichana kuna sifa mko nazo huko Nairobi. Yaani wasichana wa Mombasa tunapika pilau, mahamri, kaimati, sifa zote ukambani. Wajaluo wanajaribu kujibleach, sifa yote. Aki wasichana wa ukambani nipatieni hii siri. Wasichana kuniangalia ni kama mjui sifa yenu. Unaijua? Mwangali nikose kutoka na bwana hii ukambani, basi mnipatie hii sifa. Unajua watu sema ati yes yu kambani hakuna maji. Mimi nikikuja nimeona car wash. Ama mnaoshanga gari na bia. Alafu kuna hii tabia ya watu wanatumia kitu hivi vibaya. Nairobi wakamba hata mkamba sijui ni wa hapa tu Tala. Aka utanjua mimi ni wa Kitui, utanjua mimi ni wa Kitui. Kwani tuko wapi leo? Nitikimkata utajua mimi ni wa Kitui. Kitui gani? Nyinyi ni kututeta mnatuchochanga. Kama ni ukweli, nyinyi ni wa Kitui, mmekuja chachi kufanya nini? Si mngekoroga maji kwa beseni mtuonee huko nyumbani. Alafu watu wanashinda wakisema hii sijui maji ni uhai, maji ni uhai. Nimekuja ukambani nimejua maji sio uhai, ni jua. Nasema atukikunywa glasi sita za maji kwa siku, sijui uoge, sijui nini, ati ngozi yako inakuwa nyororo. Wapi? Mimi nakunywa glasi saba. Lakini mkamba simamisho hapa. Aki siwezi compete na mkamba ngozi. Na sio wasichana peke yake, hadi wanaume ni wa smooth. Hey, mfisi nayo. Unapata mwanaume mkamba ni msmooth. Na unajua sio kawaida ya mwanaume kukua msmooth. Mwanaume kuwa msmooth akidiwom. Akiwa kama pia mtupatie siri jameni. Aki mnajua kumaintain ngozi. Hadi saa zingine mimi hujiuliza, ama wakamba mnakuanga kama nyoka. Mtu akizeeka anatoa ngozi anarudi kijana. Tu amuzeeki. Amuzeeki hata kidogo. Hebu acha angalia uone. Mtu kama Kalonzo. Kalonzo na Kibaki nilika. Wachana na yeye. Angalia huyu governor wa Machakos, Mutua. Mutua before Wafoli walikuwa classmates. Before anaendea pesa yake ya uzeeni, Mutua anakaa ni kama ametoka college. Akiwa kamba hapana, itupatieni hii siri. Angalia ni mtu mama wetu governor. Yeye na huyu anaitwa nani? Ulie Longo Manduli. 1965 walikuwa mamis Kenya. Ulie Longo Manduli akashinda. Saa hii tuseme tu kweli, nani Mrs. Kenya? Sasa wangu shukrani.